Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amemkejeli vikali kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga baada ya kinara huyu kusitisha maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Hapo awali Raila Odinga aliahidi kuwaongoza Wakenya kwenye maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto Jumatano ijayo, ila alibadili ahadi zake hapo jana. Baada ya kinara huyu wa mrengo wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano haya, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesifia uwezo wa serikali ya Kenya kuanza kumzima kinara huyu wa upinzani. Rigathi Gachagua anasisitiza kuwa kinara huyu wa mrengo wa Azimio Raila Odinga amethibitisha uoga wake wa kuandaa maandamano kupinga utawala wa Rais William Ruto.